Nelson pia kuna msichana mwingine ni amechizi amefungiwa room peke yake Mkenya. Na Mkenya mwenyewe mimi sijui hali yake, sijui nini nilimtendeka ni venye akafungiwa huko juu. Amejaribu kujiangusha hadi kwa maji mara mbili, mara ya kwanza akatolewa, akaambiwa ukijirusha tena tutakufungia peke yako. Mara ya pili akaenda hapo akajirusha akafungiwa huko juu. Mimi sijui ni nini nifanyika na sijui kama naweza pewa ruhusa huko niende juu nimwangalie, lakini niko mimi sioni watu wakienda huko juu. Niuliza watu mnaendaga kumuona, akasema ati wao wenyewe wakubarishi kwenda huko juu. Sijui mtu mbona afungiwa peke yake na mtu mwenyewe si akikufia huko juu tena, hiyo ni kesi nyingine. Mimi hata sielewi mambo ya huko ta. Yeye mimi sielewi. Kuna mwingine na yeye alikuja huku aliletwa na maskari kama ameripiwa. Msichana mwenyewe saa hizi anatoa usaha huku chini, hata kilala kwa domu ananuka. Sisi aliletwa na madawa, tunamweka huku chini, tunamuosha. Msichana mwenyewe atakuvaa nguo ajui kujivarisha, anaambiwa na daktari, mimi ukiniongeresha utaenda nyumbani. Msichana mwenyewe ameshindwa kuongea juu anaumia, anasema tumbo inaniuma, alafu anatapika hakuli. Mimi huyo msichana aliambiwa na daktari, mimi ukiniongeresha utaenda nyumbani. Mimi huyo msichana tumejaribu kumsaidia tuone vile atasaidika. Juu sasa hata chakula yenyewe hakuli, anabaiwa maziwa huku na watu hakuli, hakunywi, anafanyiwa, tunamuosha, tunamfanyia kila kitu. Juu hata au kimwambia haoge hataki kuoga. Na unaona hizo dawa zinataka akiwekwa huko chini lazima kuwe msafi ni vinye. Hiyo nini jua ni kama alipata maradhi huko chini vile alilipiwa. Na ni mtu mwenye anaumia juu sasa sielewi. Ona hii kesi yake bado sijui jua, wanasema Bereni alikuwa anaongea, lakini saizi hali yake vile inaendelea ikienda inakuwa baya zaidi. Sijui shida yake iko wapi. Juu mimi mwenyewe namuuliza maswali nitaki kunijibu, ananiangalia tu hivi amenikonolea macho na anatoka na naenda. Msichana mwenyewe halali, anazurura huku nje mchana na usiku na mchana, na aliambiwa akizidisha hivyo kama daktari hataongea na daktari atapelekwa Madhare ya huku. Mimi nashangaa Madhara ya huku ninasikia tu kufungiwa juu unakaa huko peke yako. That means unakaa huko hadi ukufe huko. Ukae tu kama mtu mwenye ajulikani. Mimi huku kesi zenye ziko huku. Mimi Nelson. Sijui ni Mungu tu atutetee sisi wa Kenya. Juu Waganda waligoma last time na wamesaidika sana. Unasikia hata ili wao wagome, Waganda wanachukuliwa the first priority, wanaenda nyumbani, wanaacha wa Kenya huku. That's why wa Kenya waliona huyu dada yetu juu amekufia huku na hapati haki, wakaona watu tugome ili tuone kama tutasaidika. Juu sasa hata kilio hii ofisi kikuja huku yako, kama mimi mwenyewe ofisi yangu imekuja imeniuliza maswali na niambia ati urudi kwa ofisi, pia watu wanaogopa kwenda kwa hizo ofisi. Juu sasa kama unaenda huko wanakufungia kwa nini kwa hizo ofisi zao, unakaa kama miezi tatu wakati wanajilipanishia na pesa na hizo siku zenye umekaa hiyo sana. Juu wanalipa 250 per day, how can they pay 250 na hata chakula huku hata ni sijui niseme nini. Juu mimi hata nashangaa 215, yani mtu analipa badala ya uende nyumbani ukakae kwenye ukua salama. Juu nasikia ni ofisi yako ni yenyewe inakugharamia kila kitu ukiwa huku ndani, na bona wasipee mtu exit aende nyumbani akiwa mgonjwa. Juu watu wanakuja huku akiwa mgonjwa lakini wapati huduma, unaambiwa huduma yako ni panado. Umekuja tu useme uko na shida ya kifua ya nini, kama mimi niko na shida ya kifua saa hizi, lakini ukienda pale kwa kompyuta wanakuambia ngojea daktari mwenyewe akikosekana anapewa panado. Unaona, I think that inakosa a lot of death in this second. Yeah.